kulikuwa ile upepo mkali ya foda asili ilifagia Nairobi yote. Mimi peke yangu ndio nilichaguliwa kule Langata, na hapa Westland kulikuwa muhindi mmoja anaitwa Amin Walji. Hayote yalienda na Matiba. Na Matiba hakuamini ya kwamba mimi nilishinda kule Langata. Sasa manake yote ilikuwa ni foda asili. Na kule kule Makadara ndio kaingia bwana Mutere. Mutere aliingia na Ford asili. Lakini mimi niliingia na Ford Kenya peke yangu. Baada ya muda mfupi huyo Amin Walji akafariki. Alafu sasa kukawa na by election. Fred Gumwa akaja hapa. Lakini Gumwa akashinda akachaguliwa. Tukawa sasa wawili, mimi na Gumwa, kutoka ngambo hili huku chini hapa Nairobi. Tukaanza kupanga siasa ya Nairobi hapa. Tukasema Nairobi ndio makao makuu ya Kenya. Na sio sawa watu wengine kusema hii Nairobi ni yetu peke yetu. Tukasema tunataka kuangalia kule upande ya councillors na upande ya wabunge. Tukapanga kwanza ni watu kujisajili kama wapigaji kura. Tulikuwa na watu wengi lakini wengi wao walikuwa hawana kura. Tukapanga vile kura inachukuliwa hapa Nairobi. Sasa tukamwambia Gumwa, hapa Langata mimi niko na watu wengi hapa. Niko na waluhya wengi hapa Kibera. Chukua hawa waluhya wapeleke Westland. Maneno walikuwa wanamtisha yeye. Nikatoa wale wamekuja kutoka Westland wamejisajili hapa kule Langata Kibra. Sasa hili tunaenda kwa uchaguzi, wao wanasimamisha Muluhya aje mangana na mimi kule Langata. Akiingia Kibera anaenda kule Soweto. Wale wako wengi sana. Kuna sukuti huko. Anatoa pesa mingi sana. Ajia kwamba kura hiyo hakuna hapo, kura hapo. Anangangana hapo, lakini kura pale hiku wapi? Westland. Wakati kura inapigwa, hakuna kura kwake. Tia sasa, kuenda 97, tukaongeza kiti. Kule Kasarani tukapata. Kulikuwa tumepata madhare wakati ile na bwana Masindi. Lakini Masindi baadaye alikufa siku ile ya kupiga kura kwa ajali. Na baada yake kukufa tukakwenda kwa by election. Tukawa tushingbe huko. Baadaye tukaongeza mwingine huko wakati wa 97. Ikifika sasa 2002 tukaongeza zingine. Ikifika 2007 hapa Nairobi kulikuwa viti 8 wakati huo. Tulichukua 6. Wakachukua 2 peke yake ndio ngambo ile nyingine. Kwa sababu tulikuwa tunaunganisha kura yote ya watu wetu pamoja. Waluhya, Wajaluo, Wakisi, hata Wakamba naweka pamoja. Hiyo ndio nini? Umoja ni nini? Utengano ni nini? Sasa ikifika sasa hii ya mwisho hii, viti ziliongezwa sasa ziko 17. 17 Azimio ziko na 14. Tulishinda. 3 peke yake nilienda pande ile ya Kenya kuisha. Sio maana hiyo, eh? Maana yake tulikuwa tunatumia akili ya kufanya haya. Ndio sababu sisi tumesema mpaka tuunganishe watu wetu pamoja. Kitu muhimu zaidi sio kusema tunataka kuweka fulani pale pale. Muhimu kwanza
tuwe na silaha ya kuweka hii pale. Tukiwe na silaha, kila kitu ni rahisi sana. Inakuwa rahisi sana. Tukiwe na silaha, tisi tunashinda. Muliona hili, uliopita hili, mimi nipata kura 1900. Uhuru akapata 1500. Hii ya juzi hii nimepata 800 na kitu. Ruto akapata 500. Sio? Sivyo? Gavana hatukupata. Sio kwa sababu hatukuwa na watu. Lakini kali ndikadi tulikuwa naye. Ndiyo haikuwa sawa. Ni sababu. Maana yake kama sisi tumeshinda ni senator. Tumeshinda women rep. Tumeshinda president. Tunashindwaje kwa nini? Kiti ya governor. Hatungeweza kushindwa. Tukashinda kwa mbali sana. Na mimi mwenyewe ninajuta kwa sababu mimi ndio niliambiwa niambie team awache. Na team akawa mungwana. Akakubali. Kwanza sikuwa nasema awe running mate. Lakini baadaye kaza kuniambia mimi hapana. Nimefikiria hii maneno nikasema hapana, mimi nitarudi Westland. Nikubalia mimi nirudi wapi? Yakarudi Westland. Sasa yeye amerudi Westland. Lakini sisi tunaangalia mbele huko sasa. Sasa unajua ambayo aliokoka hahitaji nini? Injili. Aliokoka hahitaji injili. Mwenye kuja kunihubiria injili ati weke timu huko. Hii ni kazi bure sana. Mimi najua mambo ya timu. Mimi nasema tuangalie mbele. Kitu mimi nataka kwanza. Vitu viwili. Nataka watu vijana wetu ambayo wamehitimu umri ya miaka 18. Wawe na vitambulisho na waende wachukue nini? Waende wachukue kura. Tunataka kuzidisha.